Ongea dakika moja tu peke yake ni sawa. Jaribu. Mr. Speaker, nimesikia kila mtu ametoa maoni yake. Lakini mimi kama Omosh niko na maoni tofauti. Mimi na reject Rigathi Gachagua, na reject William Samuel Ruto na timu zake zote. Hapo Omosh. Tenpasua masikio kwa. Wakenya inafaa tufungike macho. Timu zake na kina nani? Na tuone mbele. Bado unakuja kusifu mwanasiasa? Wewe ni kubafu sana. Jiulize, kwa nini mwanasiasa anakulipa? Ndio pata kiti. Pega sababu kwa nini unapewa pesa ndio pata? Which means anakuonga. Aenda fanya vitu zake. Unaongwa. Sasa hivi tunapiga mdomo ati wabunge wametoa Gachagua. Tunapiga mdomo tena. Oh, senator, tunapiga sasa kumbafu nyinyi. Tutumie akili. Natusema senator. Tuangalie maisha yako na maisha yako ya kesho. Unafuatia mtu mwingine? Gachagua nyumbani. Ruto nyumbani. Au wote home. Kina nani tumalizie? Tunataka Kenya mpya. Kina nani? Tunataka Kenya ya murara. Kenya ya vijana. Hawa tu wote waende nyumbani. President mkambeni juu ya viti. Hawa tu wote bwana, hakuna mtu mzuri hata mmoja hapo. Gachagua aende asiende, utateseka. Kwani wewe unateseka? Bas, Gachagua aende asiende, utasikia vizuri. Wacha nipeka wanasiasa. Nipewa wamba sana. Mheshimiwa, mimi si mtu wa kupewa 50 bob. 100,000. Aya, sema na wasa kwa wapi? Napea wewe, sijapea 7 hours. Mimi kuna venye naweza pata. So pea munya 150, mpea 150. Nipea. So Mr. Speaker, kitu nya tuweze kubali kama sisi kama wa Kenya. Tusikubali kutumika. Tuangalie mbele. Wanasiasa walikuwa, wabunge walikuwa pale. Usifikiri alikuwa anakupigania, alikuwa anajipigania. Alikuwa anaangalia yake, sio yako. Muda nunuliwa na 200. Muda anakupea 200, anaenda 5 years. Ikuwa na shida, tena anakuja na kupea 200. Kwa nini sisi ni wajinga? Sisi ni wajinga. 1 minute more. So to reject our Wote. Number 2. Waende nyumbani. Mr. Speaker, hata dakika moja zimesema unaongea dakika moja. Kwani hao Wote wameongea dakika moja? Sawa. Kazi ni kazi, wewe mwenyewe umesema dakika moja. 1 minute. Hata ameongea. So mambo ya kukuja hapa kutuambia alitusifu mtu. Atusifu mtu. Atukuja hapa ati nani ni mzuri? Tunamtusi. Nani ni mzuri? Gachagua ni mzuri. Ruto ni mzuri. Nani? Tuzi Ruto. Nani? Tunasema Ruto. Tafutie watu wako unga. Ruto mjinga wewe. Ruto mjinga. Tuone mbele wa Kenya. Nimesema. Wabunge juzi walikuwa wanajua, walitoka kwenye watu kangi. Watu 300 na. Kwanza wa ODM. Ati Gachagua aende nyumbani. Shida yako nini na ODM? Gachagua aende nyumbani. Aya, akienda, je, utafaidika na nini? Tutakuwa tumetoa ukabila Kenya. Mamu ya mrima. So, wa Kenya, tuungane. Tukua kitu kimoja. Na mimi ningependa, mambo ya chama. Hata tukuja na chama ya tungulu. Bora chama. Bora tukua na chama yetu. Lakini, bora tu tungoe aje tuende nyumbani. Babu tengeneza chama, babu wino. Unda chama. Na tuoche mambo ya ukabila. Usipige mtu, unapigia mtu wako. Hawa wabunge wote ni wakora. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri kwa tia hawa. Mwizi, sasa unataka na. Mtu anakuja na kupea 200.
Anakubali na 200. Mia mbili tu peke yake. Hapo ndio kanyaga kabisa. Hapo tuuoga. Na naenda miaka 5. Wewe ni samba yake yana lema. Analipa milioni. Unapewa 200 sili. Na unaishi kwa nyumba ya mgumbu mgumbu. Anakaa Karen. Unaishi Zoeti. Unakaa Zoeti. Akona gari. Hapo ongea. Unata baskeli. Unaenda maandamano watu wataka kwa nyumba. Masa ya maandamano anajua kupigia, anajua kukupigia simu. Mara 10. Na wewe ukimpigia na kuambia ni meeting. Au nakuwa wabunge na kuwa meeting kila siku. Hello? Ni nani Omosh wanawa? Ni meeting. Nitakupigia. Kila mara wako meeting. Nitakupigia. Na wapigi. So, tuanze kutumika. Na tuone mbele. Tuungane kama vijana. Simama wewe kwanza MC yako na nyumbani. Tuungane. Tunaanza na sisi. Simama nyuma. Usiangalie kile kinaenda kwa tumbo yako. Angalia nyoko nyuma yako. Wewe Omosh. Hati wewe ulipiwa ndege. Uone sasa wewe unaweza panda ndege. Kwenye wako nyuma yako uoni. Hapo kwa ndege hapo hiyo ndege nataka kuongelea. Tufunguke Kiswahili. Tufungike. Nani alipiwa ndege? Ni nani huyu alipiwa ndege? So wa Kenya. Tutaki chama tunataka chama moja. Na mimi najua. Malizia namba. Huu kijana. Kijana mwenzetu. Mimi nilikuwa nadhani Kaloza na anaweza kuwa mtu wa maana. Nikapata huyo works na kila mtu. Ni muoga. Nani muoga? Kalonzo. Kitu yenye morara kumaanisha anafanya. Chukua bibi yako pea Kalonzo uone kama ni muoga. Hiyo sisi anajua kukatia demu. So mheshimiwa Nuru Kanga sikuongelekea. Sikia. Mheshimiwa Nuru Kanga. Tunakuheshimu zaidi. Sasa alikuwa na support Raida si muoga. Zaya kuna matamusi unaweza kwa unaweza toa kwa mdomo yako. Mtu akwepa klasi ya faku. Haina shida niweke tu kwa haki. Ya mwisho nikimaliza Mr. Fega. Sasa staki tupige yake malizia. Haina ni mwanamume. Wakenya koloni ni muoga. Wakenya. Mambo ya ukabila. Mujarume zangu. Ati mwikisi. Ati mogaka. Aye. Kamau. Njoroge. Njuguna. Uamboa. Tunataka tuitwe jina moja. Sisi kama wa Kenya. Wabunge wote, waende nyumbani kwanza. Ehawa. Muda kupea 200. Muuliza, unanipea 200. Unaenda ukaa 5 years kama huko, which means piga 200 times 5 years. Ni kama umenunuliwa hata si ningi moja ni mingi. Umenunuliwa peni. Sisi ni masama za watu. Unaambia panga line 200. Atio ukitoka hapo, atio nani yako sawa? Wewe ndio huko wewe. Mbafu nyingi. Sandeni sana.